Skoczy tam. Nie. Nie, nie skoczy? On nie skoczy? Daje dychę, że nie skoczy. It's about to fly away. It's about to fly Narudi. It's about to na matata. Oh yeah, it's the jumbo. It's jumbo sana. Wabari gani. Nzuri sana. It's you again. Nakari bishwa. Saliba yetu. Hakuna. Matata. Hakuna. Matata. It's the jumbo. Jumbo, jumbo. Wabari gani. Nzuri sana. It's you again. Nakari biswa Zanzibar yetu hakuna matata ataka ina aje Hakuna matata, Zanzibar yetu nzuri. Hakuna matata. Thank you. My friend.